upepo unavuma kwa ghadhabu, nyota zimezimika, giza limekumbatia anga, maneno yanapotea katika sauti za vilio, lakini ndani ya mioyo kuna cheche za upendo. Je, ni mwisho ama ni mwanzo wa safari mpya? Je, vita koma ama ni mapenzi yatashinda? Mimi kama nitaendelea kuwa hai nitakupenda mpaka mwisho, ila kwa wakati huu ushachelewa. Baridi ya hofu inapiga moyo bila huruma, mshituko mkali, moyo unatetemeka. Nani atasimama wakati kila mtu analemewa? Mapigano ya kusikitisha yanaendelea, lakini tumaini linachoma giza lenyewe. Miti na inama, upepo unavuma kwa ghadhabu, nyota zimezimika, giza limekumbatia anga. Samahani, kuna kitu nataka kuongea na. Vipi kuhusu ile safari ya Zanzibar? Maana uliniambia kwamba ukileo tutaondoka wote Zanzibar, lakini mpaka leo bado sio dalili za kwenda Zanzibar. Hivi wewe hauna stori nyingine ya kuzungumza zaidi ya Zanzibar? Kila ukiamka kukija Zanzibar unayo stori nyingine? Hiyo Zanzibar unajua vizuri wewe. Ulishawahi kufika? Hasa kupi? Mimi kama nilikuahidi kwamba nikikuoa honeymoon tunakula Zanzibar, honeymoon tumeshamalizia hapa na utaendelea kubaki hapa. Kabla ya Zanzibar hiyo futa akili wako. Una kazi nyingine kufanya? Paka kuja kuniuliza maswali kama vile niko migration. Unataka kunipa password? Mfanya shughuli zako, achana mimi kwanza. Lakini kumbuka uliniahidi kwamba tutaenda kuishi kule. Wewe mwanamke kumbe mpumbavu kweli wewe. Asa unafikiri ila kama ningekwambia kweli, wewe unafikiri ungekubali kuolewa na mimi? Na kama honeymoon nilikwambia sawa, nilikuahidi kwamba honeymoon tutaenda kula Zanzibar. Sasa honeymoon tumemalizia hapa. Na mimi na wewe tutaenda kubaki hapa. Na lazima unisikilize mimi kwa sababu mimi ndo mumeo. Na mimi ndo nilotoa mahali pale nikaozeshwa wewe, nikakuoa wewe. Sasa lazima unifuatilie mimi. Na mimi sijui kuacha. Mimi kazi yangu ni kuacha sijui. Tena habari zingine za kijinga mimi sitaki niulize hapa. Kwani hauna shughuli zingine ndani hapa za kufanya? Hakuna cha lakini hapo unaenda bwana. Kwa shida iko wapi? Wewe sasa hivi fanya jambo lako na kuelekeza hapa ndio ulifanye. Unisikilize mie. Usilete maswala yako kipuzi hapa. Fanya shughuli zingine uko ndani. Usiniulize maswala mengine ya kijinga hapa. Tena nitakuja kuweka makofi. Fanya shughuli zako. Kwani tunafuatiliana? Mwanamke fedhuli huyu, baada ya kufikiria vitu vile kwa na maana, unafikiria vitu vya Zanzibar. Zanzibar unapofahamu wewe. Uisha kufika? Mtokee huko. Mwanamke baada ya kukaa kufikiria kwamba tutazai familia na kaanza kuleta. Tena habari zako za kibumbavu za kuuliza maswali ya Zanzibar. Wewe mpusi kuja kwanza kuonesha. Mungu ajue kisini mbavu wewe. Nani? Nione sogea. Sogea. Hivi wewe unafikiri kama unapiga wewe? Wewe kuuliza maswali kuhusu Zanzibar unajua Zanzibar? Unajua Zanzibar? Sogea. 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 Unajua Zanzibar? Kuhusu mwanamke soko la Kigweti. Kuma domo. Kuhusu. Ama nisafisha sasa. Wanafanya nini? Wanyotolatona wafahamu vizuri mimi. Tena ufika domo lako. Funga domo lako hapo. Puzi wewe. Acha kufanya biashara zingine za kijinga. Ile tabia zako za kugana mimi.
Nafikiri mimi nafagilia ujinga mimi. Mimi sifagilia ujinga. Tano unyawaza huko. Mara nyingi kupafia katika tofauti. Ila upendo unatoka. Miti na inama, upepo unavuma kwa ghadhabu, nyota zimezimika, giza limekumbatia anga, maneno yanapotea katika sauti za vilio, lakini ndani ya mioyo kuna cheche za upendo. Je, ni mwisho ama ni mwanzo wa safari mpya? Je, vita Azari nimekutana na mrembo wa kijiji. Hapo. Nani Sophie? Huyo. Nimempa yake. Unajua amemwakishwa vitabu hapa kijijini. Sikumchelewesha. Nikampa yake katulia tuli. Chozi tu mpaka humo linamtoka. Maskini Sophie. Sasa hivi kapaoka utazana na kufa kesho. Ukimwangalia Sophie mimi na yeye mzuri mimi. Jamani? Sema nyinyi madada zetu mnataka CD. Mnataka wanamume wanaosoma muende huko, ndio sisi mnatona tu hata maana hapa nyinyi. Sasa Sophie kwenda kama mwanamke aliyosoma tu. Sophie kwa nini? Mimi sipendi mambo ya kijinga bwana. Sipendi mambo ya kijinga ati. Sababu juzi niliziatua mimi najua kabisa. Mimi harage ya songwa nazi si yapendi. Yeye niongea mafuta ni harage na mitunguu. Ana mtihani hivyo. Atanizoma. Haya basi, ile shida yangu kaja nifuatie jioni inshallah. Ndio kama uneano wako. Maana nimemwacha jikoni anapika. Haina shida. Si ananipikia kitu gani mataputapu sielewi mimi mwanamke aelewe. Wewe. Mara ya tatu na kushuhudia wewe ukiwa karibu na mke wangu.
Sasa nashindwa kuelewa ukaribu wako wewe na mke wangu umeanza lini? Labda mimi niseme kitu hapa kakaangu. Mimi napokuwa labda nimesimama na mke wako, hakuna jambo baya linaloendelea. Na kama unavyojua katika kijiji chetu hiki, ni kijiji cha upendo, amani na mshikamano. Na unaponiona nimesimama na mke wako ni salamu tu, umeshindaje za huko, nyumbani wazima basi. Unaye hakika? Ninachokizungumza ndicho ninachokimaanisha. Sasa nakukanya. Wala sikuwahi kukufuata nikazungumza na wewe. Sasa nakukanya. Sihitaji. Wala sitaki kijiji kinione mimi natumia wazifa wangu kukunyanyasa wewe. Lakini wewe utasababisha hilo. Mimi sitaki jamaa. Unifahamu na mimi sikufahamu. Lakini tunakoendea utakuja kuniona mbaya. Mara nyingi watu wanapenda kuzitumia hisia zao vibaya. Unaweza ukaniona nimesimama na mke wako, ukazitumia hisia zako na kuhisi labda kuna kitu ambacho tunakizungumza chenye madhara kwako. Lakini hakuna chenye madhara tunapokuwa tumesimama mimi na mke wako, zaidi ya salamu tu. Ona, tusifikie huko ambako unataka ufike, bali tuishi kwa upendo na tushikamane tufike mbali. Kwa sababu sisi wote ni wanakijiji wa hapa hapa na tunaishi kwa upendo na tunaishi kwa kusaidiana pia. Naweza nikawa na matatizo nikahitaji msaada kutoka kwako. Sasa ukisema uishi kwa hivyo tutashindwa kusaidiana mzee wangu. Katika ndoa yangu mimi sitaki ujamaa. Sitaki undugu. Ushanifahamu? Huzuni usoni kwa macho yanalia, hofu moyoni kama simba anafukia. Njia ni ndefu haijulikani mwisho wake, baridi ya hofu inapiga moyo bila huruma. Mshituko mkali, moyo unatetemeka. Nani atasimama wakati kila mtu analemewa? Mapigano ya kusikitisha yanaendelea, lakini tumaini linachoma giza lenyewe.